Pia tuko salama. Nashukuru kwamba tuko mahali hapa kuja kusikiza yaliyotoka katika kinywani mwa Bwana. Sio? Alisema mwanadamu hataishi kwa mkate pekee, sio? Bali katika kila neno kutoka katika kinywa cha Bwana. Na hilo neno nimekuja kusikia na kulipokea. Somo yako unakuwa wazi ili upate kufanya nini? Kulipokea, kulifurahia na kulifanya nini? Na kwenda kutekeleza. Haya, tunatoka hapa Kileli lawama ya wazi, si ndio? Kiliko nimependa vile Kizungu imeweka. Tupate mwisho. Carefully concealed. Nampenda lakini simwambii. Sio tumejua leo ndio. So ni alafu kaangazia ya muhimu kabisa. Ya muhimu kabisa. Kwa tayari kuambiwa na kwa brave kuambiana, sio? Of course hapo kaongezea with wisdom. Mtu mmoja alikuwa anapenda jina Enos. Alikuwa anajenga wenye Enos. Sasa yeye alikuwa anaona Enos kama alikosea tu hiyo ia iko ilikuwa kwa Enos. Kubwa. Yeye alikuwa anaeleza vile anti yake alikuwa anatembea tu akiambia mtu wewe ni mwizi. Kwa barabara yeye afichi wewe ni mwasharati kwa barabara. Wewe ni muongo. Yeye sio ati kwa barabara. Sasa watu alisema kwa anaweza kufanya kuogopa. Kufanya kitu asijue. Lakini baadaye sijui alifanyana nini.
So hao ni watu ambao ulikuwa naona, wengine umeona na wengine wapo. Wengine unajua ni mtu aina gani. Either anaweza kuwa ni relative wako ama anaweza kuwa kwa sababu inawezekana kwamba sio nyinyi wote ni relatives. Wengine walitoa hapo pamoja na maisha yako. So na mkaanza kuwasoma, kuwajua. Wengine wanawafundisha vitu vizuri, wengine wanafundisha vitu mbaya. Wote tu ni wazee. Na bad luck ni tunaiga hizo vitu. Either ile mbaya ama ile nzuri. Bwana Yesu. Yeah, na unaweza kupata pia kulikuwa na machifu, manaibu wao, watu wa serikalini, wale ambao tunaita viongozi wa heshimiwa. Okay? Wanafundisha vitu fulani, mnaiga, si ndio? Kwa sababu mtu ni mheshimiwa, mnaiga. Si ndio? Either mbaya ama mzuri. Kwa sababu so mambo mengi tukaiga, mambo mengi ukaiga, mambo mengi ukajifunza, mambo mengi ukakolea ndani. Mambo mengi yakafanya nini? Mambo mengi saizi unaweza kusema tulikuwa si ndio? Tunafanya hii. Fulani alituonyesha hii tukaanza kufanya. Fulani alikuwa anajua hii, si ndio? Maana hata kwa Biblia kuna watu ambao walikuwa wanajua vitu kadhaa, si ndio? Kuna wale walikuwa wanachonga mbao, akishika mbao atakuchongea mpaka utafurahi. Kuna wale ambao walikuwa mawe ni kazi yao, si ndio? Kuna wale tu kufundisha mtu walikuwa study. Kuna tu wale ambao walikuwa kwa kujenga nyumba, kujenga kitu chochote walikuwa na umaarufu huo ama ustadi huo. Maana ukiwa mtoto utaiga kitu chochote, si ndio? Ukiwa mtu mzima ndo unaanzaga hiyo ni mzuri ama ni mbaya, si ndio? Baadaye unapata pia pressure na kuja mingi, unaenda na flow hiyo mbaya ama unaenda na flow ile kitu mzuri. Yote umeiga. Honest. Na sasa kuna vitu ambazo inatokea, maybe kama ulikuwa shule ukamaliza primary yako, sasa unajua wengine wanatoka huko unaenda kusomea wengine, si ndio? Umeenda Ukambani, umekuja Nairobi, umeenda Western, umeenda popote pale ambapo sasa umeona unaanza. Ukienda pale tena unachukua za huko. Bwana asiwe. Sijiko ni watu peani zile ambazo tuko nazo. I don't know. Sindio? Kila mtu ametoka huku, mwingine anatoka huku, mwingine huko, especially kama ni body. Kutoka huko. So unapata culture ya hapo. Culture ya hapo mtu anaanza kuiga. Mtu analeta yake moja, mwingine moja, inakuwa moja, alafu wote wanaiga the same thing. So unapata kama ni wanafanya hivyo. Kama ni kuongojana baada kwa midterm kutoka shule wanangojana kupiga. Sasa midterm ufungi the same day. Hiyo area ya Ukambani. Kama ni shule hii utafungeni, utafunga Monday. Hiyo nyingine Wednesday, utafunga Tuesday. Hiyo nyingine Wednesday, Thursday, Friday. Wasikutane kwa stage ya mtihani. So hizi vitu zote sasa wakati unapojigundua kwamba nilikuwa najifundisha nini, si ndio? Sasa unaanza ku drop one by one. Kama ulikuwa mtu wa matusi unaanza ku drop one by one. Kama uko mtu wa matusi unaanza ku pick one by one. Si ndio? Unajiongezea. Ina depend na wewe unataka kujiongezea nini, mazuri ama mabaya. Unataka kuachilia nini, mzuri ama mbaya. That depends on the person. Lakini sasa kuna ambao watu walitufundisha na wakafa, si ndio? Nasema fulani alikuwa anafanya hivyo, sasa mimi ni wa damu yake. So endelea bila kujua. Unadhani wewe ni unakuanga hivyo. Kumbe kuna mtu ambaye anasababisha na kwa sababu umekubali. Maana watu
Sio? Wengi. Ni kwa sababu mtu asikuja akanisumbua usiku. Asija akazaliwa ndani ya watoto wangu. Sio? Fulani alikuja kutana hakuja so hapo anasema hapo nilia sio? So unapata mzako zinarifika sasa wanaogopa kufanya. Okay, na watu wanakuja watanga especially this other side of Kenya. So then kwamba care not. Nao ambao wanakea sio? Kile kuna kile wanapata kwa sababu ya uoga. Sababu ya uoga. Mtu mwenye anakuja kwa jenu lini mtu ambaye si wa familia. Yeye anakuja jenu. Sasa lakini wa familia ndio tusaidia fulani asija bla bla bla. Yeah. Sasa tukishatoka kule tukakuja katika Ukristo, one by one tunaanza kudrop. Sasa kudrop zile vitu ambazo tunajua Yesu ametufundisha, tunajua kwamba hii ilikuwa ya kwetu, sio? Na sasa imefika wakati wa kuiondoa ama kuiachilia kwa sababu it doesn't add any value kwa Kristo. Badala ku add value inatoa. Kutoa value ni kwa unaweza ndio tamani. So hizo vitu ambazo hawa tulikuwa tunajifundisha. Walijifundisha. Hata kama ukishusha kuna vitu kufundisha hapa. Ama bali kwa. Tuangalie watu wengine kwa vile. Katika Wafalme wa pili. Second Kings 13. Tunafika chapter 13 kuanzia tu hapo. Inasema katika mwaka wa 23 wa Yoashi mwana wa Ahazia mfalme wa Yuda, Yehoahazi mwana wa Yehu alianza kutawala juu ya Israeli katika Samaria. Akatawala miaka 17. Akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana. Akayafuata makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, ambaye kwa hayo aliwakosesha Israeli, wala hakuyaacha. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akatia mkononi mwa Hazaeli mfalme wa Shamu na mkononi mwa Ben-Hadadi mwana wa Hazaeli siku zote. Huyo naye tunaongelea angalia kwa jirani yako muone kama analala. Muangalie tu. Kama uko female, angalia female mwenzako. Kama uko male, angalia male mwenzako. Muangalia macho. Felix sijakuona ukiangalia mtu. Mwambie afunge macho, sawa. Basi anasema katika mwaka wa 23 wa Yoashi mwana wa Ahazia mfalme wa Yuda, Yehoahazi mwana wa Yehu alianza kutawala. Nani anatawala? Yehoahazi. Ndio anatawala, ndio tunaongelea hapa. Unaweza kumemaki fulani hapo, si ndio? Unaweza kumemaki nini katika hizo verse tumesoma? Mtu anaweza sema alifuata mambo ya babu yake Nebati.
Sasa Nebati mambo yake. Alifanya mambo maovu. Sio? Wakasema alifuata makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati. Inamaanisha kuna kitu Yehoazi aliiga. Si ndio? Kwa nani? Yeroboamu. Bwana asifiwe. Kuna mambo aliiga. Vile mimi na wewe tuliiga za kwetu. Si ndio? Sasa yeye aliiga ile mbaya kwa sababu Yeroboamu vile unavyojua kusema kwa nyuma alifanya yaliyo maovu. Na sasa Yehoazi pia akasema babu yangu alikuwa mnoma. Taendelea katika njia zake. Bwana asifiwe. Akaendelea hivyo. Licha kuwa alikuwa katika lineage ya wafalme. Bwana asifiwe. Wafalme najua ni wanaongoza watu. Si ndio? Wana Israeli. In that case. Aliiga akaamua yeye mwenyewe kwamba nitaendeleza. Neno nitaendeleza. Kuna uwezekano hakujua anaendeleza. Na kuna uwezekano alijua anaendeleza. Unaonaje? Tuko pamoja? Kwa sababu tunaambiwa alitawala miaka 17. Miaka ngapi? 17 years. Akitawala, akiendeleza maovu. Na akidhani kwamba anaendeleza haya kwa sababu anadhani kwamba Yeroboamu aliyafanya hayo na maybe akampendeza Mungu. Yeye akaendeleza akidhani kwamba anampendeza Mungu. Ile hali ilikuwa ni maovu si mbele ya wanadamu pekee bali kile kibaya zaidi mbele ya macho ya Bwana. Shana mtakipia kifua. Especially akena tena mabaya, sio? Sijahiona mtu akipia kifua akena tena mabaya. Wakati anaenda kufanya yale maovu. Yale mabaya. Hata mwenyewe anajua kwamba anafanya mabaya. Watanijua leo. Leo wananitambua, watanitambua. Watajua mimi ni nani. Leo atanikoma. Leo atajua sasa tuchezewaje. Sisi kina nani? Anajaribu kumaanisha kuna watu ambao anarepresent. Bwana asifiwe. Sasa anawalika twende. Sasa hizo amejijaza. Ile wanasema fuming fire. Ama fuming fury. Anaiga. Neno ni kuiga. Alafu na kutekeleza. Hiyo miaka zote alikuwa anafanya kwa sababu kuna mahali amesema kwamba alianza akifanya yaliyopendeza yaliyomema machoni pa Bwana. Alafu akaanza kufanya yaliyo mabaya. Ama akaanza mabaya na akaanza kutekeleza wewe. Anatekeleza kwa transform. Yes. Hiyo wazi. Sasa kwa nini? Sasa kwa wewe. Sasa kwa nini? Tuangalie mtu mwingine hapa. Enda tu hapo mbele tu. Chapter 18. Hii labda najua. Tusome 18 hapo na ndio tunajua. Sikia kabla zake. Napata. Ikawa katika mwaka wa 3 wa Hoshea mwana wa Ela mfalme wa Israeli, Hezekia mwana wa Ahazi mfalme wa Yuda alianza kutawala. Tunajua Ahazi ni nani, si ndio? Yale ambaye alifanya, si ndio? Sasa mtu hapa tunaongelea Hezekia mwanawe. Alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 29 katika Yerusalemu na jina la mama yake aliitwa Abia binti Zekaria. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, mfano wa yote aliyoyafanya Daudi baba yake. Sasa mnaweza kupata sababu.
Hezekia ambaye roughly ama kwa haraka ni yule ambaye prophet alienda kwake akafanya nini? Akamwambia panga mambo ya nyumba yako kwa sababu miaka zako zimekwisha. Ndio. Akaenda ndani ya nyumba kumkuta akamwambia Mungu afanye nini? Afanye nini? Utasoma yote. Ipate kufanikiwa. Akumbuke yale ambayo ametenda. Kwa sababu Hezekia akawa sure kwamba yeye aliiga mfano wa Daudi baba yake. Ingawaje Daudi alikuwa ameiga miaka kadhaa zimepita. Lakini aliiga maana alisikia habari za Daudi baba yake. Akasema kwamba mimi naye sitafuata ya baba yangu Ahazi, nitafuata ya babu yangu Daudi. Yale ambayo kwa sababu nimesikia na nimepokea hiyo ripoti na nimesoma pia katika kupokea vitabu baada nilipata hiyo habari, nitayafuata yote bila kuacha hata moja, ili sababu moja nitendeze Bwana. Akafanya mema yote kwa mfano vile Daudi alivyofanya. Huko Yehoahazi akafanya mabaya sawa na Yeroboamu. Wewe ni nani? Wewe ungependa kuwa nani? Mimi na wewe tungependa kuwa nani? Je, kwa sababu huyu akifanya maovu machoni pa Bwana, ina maana kwamba alikuwa anafanya mema mbele ya watu. Huyu akifanya mema machoni pa Bwana, ina maana kwamba alikuwa anafanya yote ambayo wanadamu hawapendi kusikia ama kuona, ili yeye ampendeze Mungu. Wewe ni nani? Ayu Yehoahazi, kwa kizungu ni Jehoahazi, ama wewe ni Hezekia? Yehoahazi ambaye alifanya maovu machoni pa Bwana, akafanya mazuri machoni pa watu, ama Hezekia ambaye alifanya yote ambayo wanadamu hawangependa kusikia, kuona ama kujihusisha nayo, lakini akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana? Who are you? Wewe ni nani? Mfano upi unaweza iga? Maana katika ushauri kwani uliiga, si ndio? Uliiga vizuri sana. Kwa shule yako uliiga vitu baya mzuri. Babu kwa ploti umeiga baya mzuri. Wewe unajua. Pale sokoni kama wewe ni mchuuzi ama muuzaji ama kuna kitu umeiga aidha mzuri ama mbaya. Wewe unaamua, si ndio? Hakuna mtu anakuamulia. Hatuone hapa kwamba Yehoahazi aliamuliwa na Yeroboamu afuate njia zake. Fika kunaona hiyo. Hezekia pia hakuamuliwa na Daudi ama kizazi ambacho kilichopita kwamba wewe iga mambo ya Daudi. Ulikuwa uamuzi wa Hezekia mwenyewe. Ulikuwa uamuzi wa Yehoahazi kufuata kila ambacho anafuata. The same way ni maamuzi yako na maamuzi yangu kwa kila ambacho tutakachofuata. Unaamua nini? Je, kila ambacho unataka kuamua ni kinakufaidi ama kinafaidi watu ama kinafaidi umma wako? Nani ataamua? Sio jirani, sio rafiki, sio mtu yoyote. Maamuzi yangu, maamuzi yako. Unataka kuwa nani? Maana Mungu amepeana option. Uingie kila mmoja anataka kuiga. But mwishowe tujue kwamba tutakuta wapi. Iga kile kibaya ukifuatiliza utakuta wapi. Iga kile kizuri ukifuatilize utakuta wapi. Nobody will go. Ama will escape. That's it. Katika line ya chakula unaweza hepa. Sio? Ukakata line hapo unaona tuweza kufanya vizuri. Ni kama inaweza isha. Ukakata line. Kwa sababu kuna baada line mbele. Wale kwa sababu ni wanyonge kurudishia nyuma. Wakati wa punishment katika wakati ni wewe. Ila bado kwa shule pesa. Watu wanapanishiwa uone toka mbio alafu nakuja mbio. Imesiku
Kila mtu atakuwa anaangalia nyuma na niliiga nani hapo nyuma, si ndio? Niliiga nani? Niliiga mwenye liga kwa Mungu ama niliiga mwenye liga kwa shetani? Elewa hiyo. Niliiga nani? Nilifuatiliza ya nani? Mimi na wewe we have hiyo answer. Itapeana nani? Are you Hezekiah? Ama wewe ni Ahazi? Utakuwa nani? Uige ya kupendezayo ama uige ya pendezayo Mungu? Wewe na mimi utafanya huu uamuzi without fear or favor. Mtu mwenyewe, mimi na wewe tutafanya huu uamuzi. Tena sasa next 5 minutes. Kwa sababu chochote ambacho mwanadamu